sasa hilo lilikuwa nimefungia yeye kwenda ngambo. Kwa sababu alikuwa anakaa hivi lakini sasa naona amepanga maneno yake iko amani. Nifungulie aendelee kwenda ngambo sasa. Nimfungulie. Unajua Samido ni kijana wetu na mpenda. Lakini tumekubaliana na sasa naona amepanga maneno yake iko amani, iko heshima. Sasa nilikuwa nimesema asiende ngambo sasa mumepitisha tumfungulie. Unajua Samido ni polisi ofisa wetu. Sasa tutamfungulia aende ngambo, aibe huko, aibie wazungu lakini asiwaambie mambo yetu hapa nyumbani huko kataa. Unajua hatutaki wazungu wajue mambo yetu. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana waimbaji, tutakuja kuonana, tutaongea mambo mingi na tumeshukuru sana. Na nikimalizia nipongeze gavana wetu wa Matangi, lakini wewe uendelee, lakini mambo ya pombe utatusaidia kiasi. Watu yako wako chini kidogo, tukiweka hii sheria tumepata tuinue kidogo, kwa sababu hapa Kiambu tumelemewa kiasi. Pia ningetaka nitoe shukrani kwa County Police Commander wa Kiambu. He is doing a good job. Wana County Commander, please continue. Wewe ng'ang'ana na hii watu, ng'ang'ana na watu ya bangi, ng'ang'ana na watu ya pombe. You and your officers are doing a good job and we are very happy. And you should continue doing the job that we are doing. Kwa hayo mengi, nomo kwa inaka na tuino ke? Daruya. Mereka punya minyak yang asli kan? Ya? Asli kan? Bersih deh? Ayah dimasih kamu yang nilai bakal sebuah.